tayari mheshimiwa right honorable Raila Amolo Odinga shamaliza ziara yake fupi pale katika hospitali yetu ya Mwatate sub county, na wakati wote kwanza hivi sasa basi atakuwa na wasili akiongozana na mwenyeji wake ambaye si mwingine bali ni mheshimiwa gavana wa eneo hili mheshimiwa Granton Graham Samboja, na pamoja nao pia wapo viongozi wakiwemo wabunge, wakiwemo ma MCAs, wakiwemo mawaziri kutoka katika serikali yetu ya county,